yangu ni nateruka kila baada ya wiki, ipona inateruka tena. Saa hizi kutoka hapa nilikuwa nakunywa dawa za siku za 100 za nilikuwa naambiwa tu zinarudisha joint. Sasa saa zile nilianza kuja hapa saa hizi sikunywi dawa na mguu tu inaendelea mzuri saa hizi haiumi sana. Naendelea tu na kutembea vizuri kujikaza. Na pia kazi yangu ilikuwa chini nazunguka na tau saa hizi naona imeendelea tu kupanda. Mungu amenisaidia saa hizi nazunguka na tau mbili. Nasema ni asante kwa Mungu. Hakuna mtu ulikuwa unazunguka na ulikuwa unazunguka na tau saa hii unazunguka na tau mbili. Nazunguka na tau mbili. Mimi ni mtu wa hokini tu. Tao ni 1000 ama nini? 1000. Where do you sell? Unauza wapi? Mimi nauza socks. Unauza socks? Mimi ni mtu wa Oki natoka huku Wilson na zunguka huko magara. Sasa ule nani alikuelekeza hapa? Huku nilielekezwa na ndugu wengine hapo Wilson wanafanyanga kazi za gara. Wakaona nimeuza. Are they here? Where are they? Felix. The ones from Wilson. Is Felix here? Felix Shuko. Where are you, Felix? Felix Shuko api. Come inside. Ingia ndani. Kuja hapa. Let's clap our hands for them. But Tom is not here today. They are engineers, mechanical engineers. And in their garage, they have a small church. And in the door to their church, they'll put my picture. I don't know. Ile picha yetu ya crusade wamebandika kwa mlango. Ile ya crusade penye mimi niko ndugu Kevin na Pastor Rolf from Norway. And they met this sister who is a hooker. Wakambia kwamba wewe shida yako yote enda la kisama. Can we clap our hands for them? Wapige makofi. God bless you, my brother. Mungu akubariki ndugu yangu. And sister, you stay where in Rongai where? Nakaa Rongai. Sasa sasa unasema uzunguki na tao moja ni tao mbili. Sasa hizi natembea na tao mbili na nunua shopping ya tao. Simpige makofi. Sasa mimi nakuombea kwamba kufika Thursday next week ifike tao tatu. Amen. Amen. Amesema amen mara mbili. May you receive it, my sister. Okay, dada yangu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu.